Na miongoni mwa vitu pia ambavyo kosota wanafahamu, lakini basata wanafahamu, kwenye ile kamati ya mfuko wanafahamu, miongoni mwa items ambazo tumeziweka ni kuwakopesha wasanii pale wanapohitaji kutoa kazi zao, basi asiangaike kwenda kwenye vikoba, asiangaike kwenda kukopeshwa mkopo wa riba ya 30%, akafilisiwa vitu vyake, akaishi kwa stress. Manake hizo fedha pia zitawasaidia kusupport kazi zenu. Unataka kutoa CD yako, unataka kutoa labda video yako, umeishiwa, huna nguvu tena ya kusonga mbele, utachukua, utafanya kazi yako, utafanya marejesho, mtu mwingine pia na yeye apate. Hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo msanii pia sio pande moja tunazungumza tu kwamba gawio nalipataje. Sawa? Lakini pia inabidi ifikie hatua kwa taifa letu kwamba na mimi msanii nachangia nini kwa taifa langu, kwa pasenti ngapi? Nitegemea uzalendo kama huo pia. Kwa sababu sisi sote tunajenga taifa moja. Sisi sote hii Tanzania ni ya kwetu. Ambapo mwisho wa siku tunapokuwa tunachangia kwa umoja wetu, mfanya biashara anapolipa kodi, mkulima anapolipa kodi, mvuvi anapolipa kodi, na mimi msanii kwa taifa langu nachangia nini? Nitegemee pia mazungumzo ya kizalendo kiasi hicho kupitia mitandao ambako mnaweka nyimbo zenu, mnaweka kazi zenu, mnapopata mapato yakusanywe vipi, wewe upate nini, na wewe kwenye taifa lako unataka kuchangia nini? Kwa hiyo miongoni mwa mipango kazi ya Maafisa Utamaduni ni pamoja na kuandaa mashindano ya wasanii, watu Arusha watangaziwe kwamba tuna vipaji vipi tunaviibua, njoni muone vijana wenu. Mtaperform pale, mtapigiwa kura, kazi nzuri itaonekana, sio? Lakini hiyo kazi nzuri itaboreshwa, itapata mikopo, itasimamiwa. Kwa hiyo nitegemee Maafisa Utamaduni miongoni mwa kazi zao ni pamoja na kuandaa matamasha ya utamaduni na sanaa. Wapeni burudani wa Tanzania walipakoli, kwa sababu kuna watu wamechoka na maisha. Kuna watu wanahitaji kurudishwa. Ukipitisha tu PA hapa mjini kwamba tuna mashindano ya kimziki, mziki wa injili, mziki wa Kiislamu, mziki wa kizazi kipya, wa dansi, njoni muone Jumamosi hii mkatangaza kwenye radio zenu, watu watajaa. Mashindano yataonekana, watu watarelax, watasahau matatizo yao. Changamoto kwa ujumla zilikuwa nyingi sana. Zilikuwa nyingi pamoja na tozo za kodi. Kila unakokwenda unakutana na kodi. Sasa unakuta msanii pia huthaminiwi. Yaani kwanza unaonekana yaani ile jina la usanii unaonekana kama ni msanii kweli, kwamba labda unachokifanya sio sahihi. Neno ambalo watu wanalitafsiri vinginevyo, lakini ni jambo ambalo ni jema na serikali ikitusimamia, tukiacha kukwama kwenye hiyo wakapunguza tozo. Atuseme serikali isikusanye mapato, kwa sababu hakuna nchi ambayo inaweza kuongozwa bila kukusanya mapato. Ikusanye, lakini basi at least yashushwe kidogo ili tulipe na sisi tupate, sio serikali ichukue kwa asilimia kubwa. Kitu kikubwa serikali inapaswa kufanya kwenye mapato tufase kuinuka zaidi ni namna ya kutuwezesha kupata na kudhibiti zile hatimiliki, kwa sababu tunafanya kazi ambazo nakuta wewe umefanya kazi kwa jasho kubwa, lakini mtu mwingine anafanya kama kubani CD ya kufanya chote kile, anauza kwa bei rahisi, lakini wewe umegaramia kazi ile, umepata gharama kubwa, lakini mtu anaiuza kwa bei rahisi kwa sababu yeye hajui gharama uzozipata kutengeneza ile kazi. Kwa hiyo serikali isaidie kudhibiti hata hao pia wanaopiga muziki, hao wanaweza kuangalia movie kwenye mabasi, wanaweza kuangalia movie kwenye nini, unakuta umefanya movie yako kwa gharama kubwa, lakini watu wana kawa ni tazama bure, hamna unachokipata.